I'm very happy. I thank God for the gift of life. So guys, on today's video I'm bringing you something very nice. Guess what, guys? Guess. Anyway guys, today Ria kwa mlango, don't worry, I'll open for him, but saki sauti yangu isikike huko nje. So guys, today we are going to do something very nice. I've never done this thing in my YouTube videos. Sijaifanya hii kitu nataka kufanya leo. So guess what guys? On today's video, your boy Hezron is going to do me makeup. Wow. Rio. Hivyo tu ndio nataka nifungulie mlango. So Rio wanted me to open the door for Ndiaka. Wewe Rio. So guys, on today's video venye nimwambia Hezron, I'm going to tell Hezron anifanyie makeup to see venye ananifanyia. So Hezron doesn't know anything. Sikia namuita Rio. So Mo is not around. Mo ameenda salon. Niko na Hezron na niko na Brian peke yetu. So our director of today atakuwa Brian. So I'll be telling Hezron to do for me makeup, and I'm going to use your girl's makeup, Maureen's. Vitu za Maureen. I don't know gani ni gani, but you're going to try guys. So I'm going to take this and then I'm going Hezron hata ajui. So guys, I want you to stay tuned to one venye atanifanyia makeup. Sawa guys, I know most of you mmona amefanyia Maureen kwa YouTube yake ama nini, but guys, this is our YouTube channel. I want one of my brothers to do me makeup, not so because my other brother is not around. Hezron peke yake ndio ako. So our director will be Brian, then Hezron to do the work. So guys, do hizo. I don't know kama nimetoa yote, but we shall try. Sawa guys, let us go. Stay tuned. So guys, tuende. Hey Rio. Hey Brian. Pause TV. Sasa sasa Brian. Kopoa. Sasa it's your boy. Kopoa. Kupoa. It's morning guys, ndio tumeamka. Tumemaliza kunywa chai. But sasa nataka kumpea kazi Hezron. Unaona nini? Nimeshika nini kwa mkono? Nimepea kazi ya. Nataka unifanyie makeup. Acha si unafanyanga Maureen ama hujafanyia? Sasa Brian kufanyia. Ah, nataka unifanyie. I'm gonna make your date interesting. Let us see. I'm gonna make that guy knows who I am today. Okay. Not a date wapi. Now tell me the story. Who is this guy? Is it somebody who can pay like 50 cows? 50 cows. Then the pane angle. Hey, want to use mine? I want to use your cows to pay. So unajua kazi hizi zote sinde? Nice. Hey, me ni makeup artist. Aya, tuwe makeup. Lakini sasa tu kuosha uso. You know your face must be wet. What? Bro, what are you talking about? Wet. Anyway, wacha sasa. Napasa kwa wet. Wacha kwanza. Umesema huyu jamaa ni mtu mwenye ako stable financially. Nifanye makeup. Ah, ni mtu anaweza lipa mbio ndio ni jue. Kama naweza
Sanaanzia wapi? Sio unajua kama naweza ngoja ndio nilipie yango. Hebu nifanyie makeup. Sio niambie kwanza nijue vile ndafanya. Ako financially stable. Hiyo ndio ulikuwa nataka. Ukae serious, so jua ukae serious. Nifanyie makeup na unifanyie vizuri. Sio hata naanza wapi. Nifanyie makeup. Makeup. Nasi niharibia uso. Kwanza nifikiria naanzanga. Naanzanga na eyebrows. I got you. Sasa hii makeup. Hii makeup imeenda shule. Na usicheke. Sicheke. Naanza na inaitwa eyebrows. Good. Inaitwa eyebrows. Mimi hatari. Now you're looking cute. Msema. Okay. Msema mwanaume wako wako staple na hata hawezi kukulipia makeup so. Asi. Hivyo. Sema niambia to get ready. I'm coming to pick you. Okay. Cartoon. Angry pads. Kaliana nyoga kufunga funga macho ama uzime kaa utaki. Utaki nitoe, utaki nitoe kitu pao, nataka nichekee. Twende basi. Guys, be telling me kama ananifanyia vitu kenye si hiyo. Ai, hey, I'm even better. Me ni better than a lot. Lot of girls out there who doesn't know how to do this shit. Naka aje guys? Bado. Rio? Hii ni skeleton tu tumeanza. Skeleton tu. Aje skeleton nini? Like. Hello? How do I look, guys? Bruh. It's about to go down. It's about to go down. It's about to go down now. Bye. Forehead. Na vitu kenye umetumia unaweka kando ndio tuone gani ukutumia. Tulia. Unajua uwezi kuja upanga panga makeup artist hapa. Sasa ni nyamaza tu. Nyamaza tu hata uzuri hata hapa hakuna kio. I am here to do this for your wives and children and for weddings. But I need to cause this house. Wait a minute! Wafanyangi hivyo na kama nini? Sasa wanafanyanga tu pole pole.
Not like cousin can do this shit shenanigans here. So, there is this thing. Unataka nikufanyia hii blue, si ndio? Kama hii. Sawa. So, I got you. Nikufanyia blue. Unavaa hii dress. Unavaa pink. Fanya tu blue, fanya. Wewe nikufanyia blue. Alafu nikushainishe, niweke gold kwenye nywele. Funga macho. Have you closed your eyes? Finishia kazi hapa. Tanilipa. Hii. Ni hatari. Hatari kwenye lango. Hatari. Hatari sana. What? Bro, what are you talking about, man? Alafu nikumsira gold kidogo. Sprinkle gold. Gold. Funga macho. Usifungue macho hadi nimalize kazi. Haya. It's about to go. Guys, it's about to go. Leave that up in the comment section. This is the network foundation one. Layer 2 of the 10 layers we are about to experience in your face. 10? Yes. Tuko 2. Come. Funga mdomo. Hii sasa. Nataka nikae do. Tu penduke ukae. Don't give me a rough time. Night one makeup by Hezron. Now, why makeup? I'm gonna smile. So you are going to see a rich man. Azma, you'll be cute, you know.
Like you be really, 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 really cute. Mm. So that you can really be, pay the dowry. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah, being cute, girl, eh? Mm. Mm. Mm-hmm. No makeup artist can do this. Soft skin, almost achieved. Soft layer, the skin. What can you eat? Meguza. Oh, that's all. You know who you are dealing with? He's the known and verified makeup artist. Straight. Good. Good. I got your color covered. Yes, not bad, not bad. Yeah, how far, guys? You're doing great. Really, Nina? Yeah. Kwa bewa wacho kuni nini? Sina kuliza mno. Tulia. Look at me. Yo. Don't worry. Mm-hmm. How do I look, guys? Marvelous. Say marvelous. Oh, nasikia tu kujiona kwa kio. Nifungue macho. Taribu. Brian, akaje? Ka vizuri. Ka tu hivyo lips, relax lips. I am, brother.
Fungua mdomo. Fungua hivi. Sawa, so umesema nisifungue macho. Haya. Umauma lift. Mhm. Mhm. Kama umauma ushikilie hapo. Hivyo, shikilia, uma tena. Achilia. Good! Fungua macho. Goja, goja, we eat some balls. Madam, that Jack. I've never seen such a beauty. I've never seen such a beauty. Kumbe unakwanga mrembo unahitajingi tu mega. Alafu unakuwa mrembo zaidi. Sasa hii ni ngambe 10. God have mercy upon us. Ongezeka. My makeup is so simple and, you know, and wonderful. That's really going to group of schools. That's going to. So we are about to wind up. So I'm about to run to my office. Your office day. So let me start. So the beauty, so inaguguza hapa hadi inakuwa black. Good. So now
So talk to Rana, your makeup that's going to group of schools. How do I look, guys? I keep using the danganyes. Naka jebra you. Guys, just comment up on Jin Muni and Bevan and Quan and find what has got one on this Kumas Kuma and this Kumas Kuma. Why are you going? Galia, you may. But you will talk, I let school Niki Jake, my cap. Ana take mwa atakuja kutuwa leo sasa na hizo. Ona vitu umefanya yote. Yes. Chama rudisha. Ngoja nifunge macho. Are you ready to see? I'm very ready. Are you ready to look at yourself? I'm very ready. Are you ready? Yes. So in the next 3, 2, surprise! Mbona umeweka hivi kubwa? Ah, ni part mbaya hiyo. Ai, lakini umejaribu. Lakini hizi maribu kubwa. Ni hiyo peke yake, si ndio hii? Na trim, unajua? Shika hii mia. Ai. Wewe mrembo, si ndio? Umeweka kubwa. Ai, na hizi. Nataka kuongeza. Unaona? Unaona kama ni kubwa? Naweka hivi. Naweka hivi. Navuta. Ehe. Una reduce. Sio tulie nikuonyeshe. Ya kubwa. Ana reduce. Lafu. Ngoa inaona. Hey, I'm confused. Kuna vile nyume keep. Hata sasa wewe ushida yako uko na ujuaji. Sio ulikuwa umemaliza. Hiyo inaitwa nini sasa? Na reduce ndio na hiyo blue iko hapo blue so tulie iko naeka so unajua ufaa kuweka deep hiyo blue iko hapo Hey, atena kuita babe. Naona sasa wewe ni mrembo sana. Now, ukienda date, yeah? Ukienda date, ambaye mtu make up by Chipto. Verified wife material. Yes. It's not fair. Kienyeji. It's not fair. Ini. Ngoja nikwambie. Wano hakuna mwanaume anayefanya hata makeup kama hii mwenye hata ajashika hizo vitu. Mimi hata mimi najaribu sana. Unaona nimepata yenye nakaribiana na face yako. Hata jeka ni hizi tu vitu hapa ndio nafaa kurudi class kidogo. Ni hapa tu. Otherwise hii makeup na face yako ukikuja kwangu date kama unakuja na kukatia. Sitastuka sana. It's not fair guys. It's not guys, hebu hata nyinyi mniambie mimi nimejaribu. Hata usemi asante. Aya, wewe enda date. Guys, I have to wash my face. Then I'll go with my natural face. Then I'm a natural face. Young Brian, say something. It's not fair, wallahi. See. Unakaa poa. Guys. Unanikaribia aki. Guys. anyway. Guys, we better meet in the next video. Jumi, I'm not happy. Okay. It's not fair. Thank you. Hii hapa unajua ilikuwa sawa kabisa lakini huku hata kama yeye ni nani uletee hizo vitu zote zinachanganyikiwa.
Aya, bye. Hata uko ameniambia jina hizi vitu lakini guys. Guys, for those who don't know me, I'm Hezron. Bring. And bye bye. Hata niendelee kuwatch vlog yangu. Bye. We've done it. Say what? Done it. Road to 1 million. Yes, go follow me on Instagram. Rui family. Or subscribe to our YouTube channel. Yeah, subscribe to the Rui family, guys. Road to 1 million. Brayo. Guys, hata nione tutorial ya kuweka hii. Na macho hapa, otherwise kila kitu iko sawa. Hiyo so naweza delete hiyo. Out of 100, you know, I can 99.9%. End my video. Oh, thank you so much guys for watching this vlog. Acha tu tumalizie hapa video. Huyu akienda nimero inyo dates. Sasa asafishe vyombo na kae. Kae kwa nyumba. Until you get the right person mwenye atalipa kwanza mahali. Bye bye. Here to Sasanina Bamba, Mom. Here to Sasanina Bamba, Daddy. The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.